Sisi tunataka kuleta mabadiliko makubwa katika taifa letu. Ukija hapa Kilifi unaona jamaa ameruka maenda pande nyingine. Hapa tunafanya mkutano kwa kiwanja hii. Ati Kilifi hapa hakuna stadium. Hapa hakuna stadium, sio? Kingi amekaa hapo kwa miaka hizo zote. Na pesa anapata ni kama ile ambayo Paranya anapata. Kwenda Kakamega uone stadium ambayo Paranya amejenga. Kingi hawezi kujenga nini? Hata ofisi nimesikia ati ametimuliwa kwa ofisi. Hajajenga hata county headquarter. Eh? Miaka hizo kumi zote. Yeye anasema ti Raila hajamsaidii yeye. Okay. Raila yuko kwa serikali, mimi niko pimbani, niko nyumbani. Yeye ndio gavana anapata kila mwaka kila ni bilioni 10 kila ni kila mwaka. Mimi sipati hata chochote kwa serikali. Ameshindwa kupata chochote. Wapwani sasa wamebadilika, wataki ODM. Atizanda kwenda anda siji. Ati naitwa nini? Ati mnataka kupaa nyinyi? Mnapaa? Mnapaa hampai? Mnapaa hampai? Sasa hii shauri yake. Ameshindwa na kazi. Sisi tumesema hii ugatuzi inaweza kusaidia watu wetu. Ndio sababu sisi tumesema tukishia ambaye inatoka Nairobi na kuja hapa mshinani. Kutoka 15% hadi 35%. Hiyo pesa nitaleta kwa mkono ya bwana Mungaro. Mkuchagwe yeye. Mkuchagwe yeye. Mkuchagwe yeye. Mkuchagwe yeye. Ili afanye naye maendeleo kwa nyinyi hapa. Sasa ili mfanye naye nini? Afanye naye maendeleo kwa nyinyi hapo. Sawa sawa. Kama tunaleta mabadiliko hapa. Mabarabara zile ambazo ziko mbaya zote zitatengenezwa vizuri. Tupigwe lami. Ziwe nywe. Nywe. Nyoka nyeusi. Sivyo? Tunataka namna hiyo.